need money. Akankunya Sumakuruf. Akad kusat ni apa mi. Pakweze malembil mei. Malembil marund awons mo espasu lunda atraver le monde. Malembil ma kongole awons rata kutishe matiave. Zamba teshi mkwad mchimi wa president wa republik Felix Tshisekedi wa mbunishanga murikani. Mkweta penantishi tukwa atakulon pina pa chomchok sambish na pa nika kujikitishi tatuko. Mulonge yeye mwilimanga, yeye mvajwa wanga, yeye tatuko. Nakulesh garanti, amu kina msala kuwa mkabili kuhi pwati. Kina mishika apkabili wati na mtrahida apkabili wati. Mashima huon mapeting up traizo. Am ni mwana mwanchav, kabili mwana mwanchav. Nasala kuwa apu nijindi, nasala yao mshuande shai kusala. Mulong, chini shuye mwinaada. Because antu tasala kuwa apu, antu ni kawant, akarmukini, chibula mkala imulongo nito mshoki ya kunji. Antu avut nalana mkati mwinma, afila, mbudu mwana ishi narani ya afu. Wafili wa shangana yutu. Mudumwane kakwa timbunji. Wafili wa shatisatamos. Mudumwane kolonel Mayembo Scar. Wafili wa shatisatu. Kweze zamu. Watulame toke mtushada. Amu mwane kapen. Wakadu mwane kaso Mississippi. Mwana Mountain Tomb. Wakasatu mwane ndongo Kailu. Wakanyi dite ndiavu. Awo sinabutika na watulankini. Chao inato ngalelu no kukulesha nchi. Tukimu tichu atizambo kwashi. Tukwezi kumanisha hafi. Mulongo kupani kumyukishi. Itizambo. Pakati maharuenda hawa. Kude vudeta. Kukweta pijusu tivuida kulwanda. Kwezi nukutazu kutelefonu kwa mbamba. Karongi tatu. Zamba kulamu. Kwezi nukutana nani ya mungu mkashi. Kwa mungu sangarwa. Kude vudeta.